Assalamu alaikum wa rahmatullahi, karibu katika An-Nasheed. Jina langu ni Abdurazak Ingutia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, karibu katika kipindi chetu cha An-Nasheed. Mimi naitwa Fatma Yakub, nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo na nyinyi tena. Alhamdulillah, yani sound daddy ipo naendelea vizuri, japo tuwakaribia kufika katikati. Unajua mimi nashangaa sana, Ramadhani ya this time imeenda haraka sana compared to ile ya mwaka uliopita. Kwa sababu kwa wale ambao walikuwa wameanza kufunga Ijumaa, leo ni siku yao ya saba. Na kwa wale ambao walianza Jumamosi, leo ni siku yao ya sita. Kwa hivyo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuitimiza ibada hii. Alhamdulillah. Tuko na Sheikh. Sheikh, karibu sana. Asante, shukrani Allah. Watazamaji, furaha kwangu mimi kwa katika kituo hiki cha KBC. Wa alaikum salam. Salam. Amin Rabbi. Anaitwa Sheikh Mohamed Sheikh. Okay, acha niseme yote. Sheikh Mohamed Sheikh bwana ambaye ako katika Al-Wahda Muslim Teachers College, sio? Ya Mombasa ama ya hapa Nairobi? Mimi nawakilisha branch ya Lamu. Hapa tuko na mkuu wetu ambaye kwamba ni Dr. Hassan Omakin. Tunafuraha kwa ule, kwa vile namna anavyoipeleka hii Al-Wahda. Maanake Al-Wahda ilikuwa imefifia, lakini alhamdulillah kwa harakati zake na uchangamfu wake imeanza kuinuka sasa. Alhamdulillah kabisa. Ningependa kidogo tupitie takwimu ambazo tulikuwa nazo jana za watu ambao wameathirika kwa ugonjwa wa COVID-19. Tuangalie watu ambao wamepona, watu ambao wamefariki, watu ambao wamepatikana kuwa na ugonjwa huu. Sio kama takwimu zenyewe unazo ama nipitie tu mwenyewe, sio? Tupitie tu. Haya, tupitie sote. Kwanza kabla hatujazisoma. Kuna wakati hivi majuzi tu ndani ya wiki hii kumetajwa kuwa wamekubaliwa watu wenye kuendesha restaurants wafungue zile biashara zao japo kwa kupitia mikakati ambayo imewekwa na Wizara ya Afya. Lakini haoni kwamba mikakati hayo ni ngumu sana, kwa sababu sasa hivi serikali inasema kwamba ukitaka kwenda, yani kufungua hiyo hoteli zao inabidi uende upime zile hiyo COVID-19. Lakini kupima kwenyewe ni bei ghali sana, kama ina sasa ni kama 13,000 hivi. Sasa niambie, kama una wafanyakazi kama 20, hizo pesa kweli unaweza kuzigaramia? 13 mara 20. Ndio maana sasa hivi unapata kwamba zile hoteli nyingi hazijafunguliwa sasa hivi kwa sababu ni gharama. Na pia kuna watu, kuna mwanahabari mmoja ambaye aliuliza, mbona basi wamekubalia restaurant zifunguliwe lakini sehemu zingine za biashara zisifunguliwe? Jibu ambalo alipatiwa, inshallah tutalizungumzia baadaye. Ningependa tupitie takwimu za hapo jana ambazo walikuwa wanasema kuwa watu ambao wameondolewa katika hospitali baada ya kupatikana kuwa wamepona ugonjwa wa COVID-19 ni watu 15 ambao wamepelekea nambari ya watu ambao wamepona sasa hivi kufikia 144. Nadhani nambari nzuri sana ukilinganisha na watu ambao wamefariki. Lakini itachukua muda wetu sana, najua tutazungumzia madeti ya leo tofauti, sio hii, sio? Lakini vizuri pia tukiambiwa Kenya wangapi wako affected so far na wangapi. Basi tuzungumzie watu ambao walipata ambao wamepatikana walikuwa kufikia jana walikuwa wamepatikana kuwa ni watu wangapi? Acha kwanza tupitie watu ambao wamepimwa wakati huo walikuwa watu 777 na walikuwa kutoka kaunti ya 14. Kisha kati ya hao kulikuwa na watu 12 ambao walipatikana kuwa wana ugonjwa wa COVID-19. Pia kulikuwa na watu 7 kutoka Mombasa katika hao 12. Kulikuwa na watatu kutoka Nairobi, mmoja kutoka Wajir na mmoja kutoka Kitui. Kisha nambari ya watu ambao wamepatikana kuwa na ugonjwa huu tangu wakati ilipoingia hapa nchini ni watu 399. Sasa ndio ilikuwa kutokana na takwimu za jana. Alafu pia kuna watu 7 ambao walipatikana, yani wale 7 ambao walipatikana Mombasa, kuna watu mmoja alipatikana Bondeni, mwingine Bomani, mwingine Kidunguni, na alafu wengine walipatikana kule Kuze Old Town. Kisha hawa 7 katika wale 12 walipatikana kwa kupitia zile timu ambazo zinatumika kufanya msako wa watu ambao wameathirika na ugonjwa huu. Alafu 5 katika hao 12 walipatikana kuwa wako katika quarantine centers. Kwa hivyo kufikia jana walikuwa wamefanya ukaguzi ama walikuwa wamepima samples 20,000
268 na ikapatikana kuwa takwimu zimefikia jinsi nilivyosema hapo awali. Na hisi kuwa si takwimu mbaya tukiangalia kulingana na jinsi nchi zingine zinavyoadhirika, na pia ukilinganisha nambari ya watu ambao wanapatikana kuwa wamepona na watu ambao wanafariki na watu ambao pia kwa jumla wamepatikana na ugonjwa huu. Mimi nahisi si takwimu mbaya vile. Yaani nikilinganisha na Afrika Kusini, sisi afadhali angalau tunajaribu kidogo. Naam. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba atuletee tiba na ugonjwa hii tuondoke. Amen. Sasa pengine kwa wale wanaotazama nyumbani, tungependa tuwakumbushe kurasa zetu za Facebook ambayo ni @nashidwa254. Leo tutakuwa tunazungumzia ile taratibu za kufunga somo mwezi mtukufu wa Ramadhani na pia vitu ambazo inabatilisha somo zetu. Alhamdulillah tumepata Sheikh ambaye yuko hapa. Ukiweza kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook, uingia katika @y254 channel kwenye Facebook, uliza swali lako, alafu inshallah tutakuwa tujikakamua ili tupate kulijibu. Na mimi napatikana katika Facebook @officialrazaki, pia mimi waweza kumtumia swali lako, inshallah nitafikishia Sheikh ili apate kutujibu. Sheikh, asalamu alaykum tena. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafurahi sana kukuona kabisa. Mimi nafurahika sana. Kwanza kabla ya kuanza mazungumzo, ningependa kwanza huu mwezi ni mwezi wa toba, ni mwezi wa maghfira, ni mwezi ambao kwamba ni neema kwa sisi Waislamu. Kwa hivyo pia ni mwezi ambao kwamba sisi tuwafaa tuwakumbuke wale ambao kwamba wameenda mbele za haki, wamefariki. Tuwapelekee dua na kuwapelekea khatmi na kusoma, kwa sababu wao chakula chao zaidi sahihi ni maombi. Lau mmoja wetu afariki sahihi hapa na uende katika maisha ya barzakh kule, yani kaburini, wewe utajikuta kabisa wahitaji vitu kama hivi vya dua sana zaidi. Kwa hivyo wao wanahitaji na sisi hatujui na wala hatufahamu, isipokuwa wachache. Kwa hivyo ni muhimu sisi tuwakumbuke hawa ndugu zetu ambao kwamba wameenda, baba zetu, mababu zetu, masista, mamama ambao kwamba wameenda mbele za haki. Ona, tuwakumbuke kwa hizi dua, kwa sababu hii ndio chakula yao na wanafurahika zaidi. Na pia siku ya kiyama, yani zile account zao zitakuwa zinajaa kabisa. Na kulingana hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kwamba, yani siku ya kiyama mtu ataenda, mzazi pengine wako ama wangu ama kwa mwingine, amwambie ya Rasul, ya Allah, mbona naona akaunti yangu imejaa sana? Kuna kitu gani ambacho mimi nimekuwa nikiifanya? Mimi niliacha matendo fulani kidogo katika ulimwengu nimefanya. Naona sasa hii akaunti imejaa kabisa, na wakati ule ilikuwa sikumbuki kama nimefanya mambo yote haya. Wakati ameona ile akaunti yake ilivyo, ataambia, bwana, kule ulipokuwa ulimwenguni ilikuwa watu wakikufanyia visomo, watu walikutolea zile sadaka tunjaria, kama kuchimba kisima, kujenga madrasa, kujenga msikiti, kupeleka mabusati katika msikiti, kupeleka Qur'ani, watu walikufanyia hizi vitu vingi sana. Sasa hizi akaunti zako, akaunti yako ilikuwa ikijaa kwa namna hiyo. Kwa hivyo ni muhimu tuwakumbuke, na wakati ukiwakumbuka wao ambao wameenda mbele ya haki, ndio na wale ambao kwamba watakuja baada ya sisi kuwa tayari tushaondoka, watatukumbuka sisi. Ushaona mara nyingi malipo inakuwa namna hiyo. Kwa hivyo mimi ningependa kuwapelekea wote, yani khitma, wale ambao wameenda mbele za haki, mashehe zetu, walimu wetu, pahali popote ambao kwamba wako, Mwenyezi Mungu awapatie rahma, awafunike na afungue kaburi zao na ajalie kaburi zao ni katika mabustani ya pepo, insha Allah Taala. Allahumma amin. Sasa unajua katika mambo huu tunapofunga Ramadhani, si watu wengi wanaelewa kwa nini Waislamu wanafunga. So Wakristo wengi wanasema, hii ni list kwenye Islamu wanafungaga, lakini ni swali mzuri sana. Sasa pengine ungetuambia Ramadhani ni nini? Hakika, na kwa nini Ramadhani imefanya imekuwa. Very good, my sister. Mashallah. Kwanza Ramadhani ni mwezi ambao kwamba wa kipekee, mwezi ambao kwamba ni tunu zawadi kwa umma huu wa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni tunu zawadi, ni gifti ambao kwamba, yani, umma mwingine haukupata fursa ya kupatiwa mwezi kama huu. Walikuwa wakifunga kweli, na tutaona zile aya ambapo kwamba zinazungumzia mambo ya saum, kuonyesha pia wale ambao kwamba walikuja kabla yetu sisi walikuwa wakifanya hiyo amali ya kufunga. Lakini kuonyeshwa mwezi wenyewe, unaona, maana kuna kufunga aina nyingi. Kuna kufunga sunna, umeona, kuna kufunga ile ambayo kwamba wadaiwa deni, kuna kufunga pengine nadhiri, umeweka kitu, nikifanikiwa na mambo yangu fulani, kazi yangu ikifunguka nitafunga. Lakini hii mwezi ambao kwamba ni wa kipekee wa Ramadhani, hii haijapatikana kabisa kwa umma wengine isipokuwa kwa umma wa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo saum maana yake ni kujizuilia, unaona, na kula na kunywa kuanzia asubuhi mwendo wa saa 11 mpaka time ile jua linazama. Hiyo ndio kitendo kile ama ile ibada ile inaitwa saum. Na saum ilifaradhishiwa, yani ilikuwa ni must kwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ilipokuwa ni mwaka wa pili Bwana Mtume alipokuwa ametoka Maka kwenda Madina, yani ile hijra, migration from Mecca to Madina, ile second year
ndio hii nini somika ikafaradhishiwa katika miezi ya Shaaban. Na bwana mtume amefunga hii saumu kwa muda wa takriban miaka 9. Mshona. Miaka 5 bwana mtume aliwahi kufunga kwa tarehe 29, yani mwezi ukiwa umeonekana kwa 29. Zilizobaki ikawa ni kukamilisha ile Shaaban tarehe 30. Ama malengo ya somo kama vile sister ameuliza hapa mashallah swali zuri, na hiyo ndio msingi wa hili tendo ama hii ibada ya somo. Na wengi katika sisi mal asaf pamoja na huzuni kubwa ni kwamba yani wao wanaingiliwa na huu mwezi, lakini haswa kujua huu mwezi mavuno yake ni vipi, tutazama vipi, tutafaidika vipi na mwezi kama huu. Hapa ndio kidogo kuna kizungumkuti. Mwenyezi Mungu anasema katika ile aya ya kuzungumzia somo, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, enyi mlioamini mumefaradhishwa nyinyi kufunga ama mumelazimishwa nyinyi kufunga, kama kutiba alal ladina min qablikum, kama wa, kama ilivyofaradhishiwa wale umma followers wa wale mitume waliopita. Lengo na shabaha ni nini? La'allakum tattaqun, ili mupate takwa, mupate piti, mupate ile kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuogopa ni kitu muhimu sana. Maanake kuogopa, tukipata kuogopa sisi tutakuwa tumepata mambo mengi sana. Kwa sababu hapa ndani kuna tabia za kila aina. Roho zetu zitabadilika. Umeona? Tutaondoa chuki, tutaondoa hasadi, tutawapenda watu wote ambao kwamba wako ulimwenguni. Na hapa ndipo pahali ambao kwamba ulimwengu unatuhitaji sana sisi umati Muhammad, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiona? Sasa takwa, yani kuipata ile takwa ndio kazi kubwa sana. Watu wanaweza kufunga mwezi wa Ramadhani lakini wakapita hivi hivi, yani empty handed, unaona? Ikawa wao wameenjoy na futari, wameenjoy daku, wameenjoy bembe, lakini haswa malengo ya kufunga ikawa wamewapita hivi hivi. Na kuna watu alhamdulillah majority wakawa wamepata yote hao, wamekula futari, wamekula bembe, wamekula daku na pia somu thawabu zake na malipo yake wameipata. Unaona? Tukitafsiri ama tukidefine hii maana takwa, tunapata sahaba mmoja ambaye kwa maana ni Ali bin Abi Talib radhiallahu anhum, ambaye kwa maana alikuwa ni sahaba wanne wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema at-taqwa, yani takwa yenyewe hasa definition yake ni al-khawfu min al-jalil, kumuogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni ya kwanza, kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndio sisi tuko katika huu mwezi wa somo, tunataka hiyo takwa, ona? Twafunga, twajiziwia, twajinyima mambo mengi. Ushaona, kula, kunywa, kustarehe, ushaona? Sote twaziweka aside, ona, mpaka usiku. Ili manake lengo na shabaha tupate hiyo takwa. Kwa hivyo takwa, huyu sahaba anasema, yani definition yake ni at-takwa, yani al-khawfu min al-jalil, kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala amalu bitanzil, na kufanya amali matendo haya kulingana na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoelezea katika Qur'ani na katika sunna, kupita katika sunna ya mtume wake. Alafu baadaye akasema wal istidadu lil yawmir rahil, pia takwa ni kujiandaa kwa siku ya kuondoka. Unaona? Hizi tatu maneno tatu haya ambapo kwamba yanazungumzia takwa ama yana define neno takwa, utaona lau zitapatikana basi somo yetu itakuwa barabara. Maana yake yanapatikana katika huu mwezi mtukufu Ramadhani, na Mwenyezi Mungu amefungua kabisa fadhila nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Swala moja ukiswali tunaambiwa inakuwa multiplied mara kadhaa. Unaona? Ile sunna unaoifanya moja inakuja kwa level ya faradhi. Unaona? Kwa hivyo amali zinakuwa ni maradufu, zinaongezekana ongezekana. Unaona? Zinakuwa zenye kupandana, yani kufanya wewe uwe utakuwa ni mwenye kupata malipo na ajiri kubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa wako wapi wenye kuzitafuta vitu kama hivi? Unaona? Itakana sisi tujikaze na tuombe Mungu sana, ana umma wote uelewe haya mambo na uelewe huu mwezi hakika yake, ndio tuweze kufanikiwa sisi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh, ningependa kuuliza wakati mtu tumeingia katikati ya mwezi wa Ramadhani sasa hivi, tuko siku ya 6 ama ya 7 kwa wale ambao wanaanza Ijumaa. Sasa ukiwa umeingia katika mwezi wa kufunga wa Ramadhani, tayari ushajua kuwa unafunga. Ukawa umefunga jana, umefunga leo. Lazima ukiamka kesho yake uwe umetiania leo siku kwa utafunga, ama ukiamka tu kaendelea kufunga iko sawa? Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ni swali zuri, alhamdulillah, mashallah. Hii ni katika malengo
ya SOM, unaona? Na ni katika zile nguzo za SOM. Maana yake nguzo za SOM kwanza ni nia. Naam. Katika zile pillars za SOM kuna nia, ya kwanza ni nia. Mm-hmm. Kama vile mlivyosema. Ya pili ni aswaim, mwenye kufunga. Hiyo mm-hmm. ni pila ya pili. Yeah. Na ya tatu ni ile, yani hali kabisa ya ile siyam yenyewe sasa. Unaona? Mm-hmm. Sasa hiyo nia ni kitu kikubwa sana. Unaona? Nia ni kitu kikubwa sana, na amali zikikosa nia, amali kama hizi huwa hazina mashiko, huwa hazina yani utulivu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama zimeenda na hewa na upepo. Na mtume anasema katika hadithi yake tukufu, anasema innamal amalu binniyat, amali zote zinaangaliwa nia, including hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na nia mahala pake ni katika moyo, unaona? Nia mahala pake ni katika moyo. Ikiwa nia itakuwa imekaa katika moyo, basi nia mara nyingi itafanya mambo hata zaidi ya vitendo. Unajua kuna watu wengine wanafanya mambo lakini haiko hapa. Utasikia mtu bwana, mimi nilikuwa katika ile gathering lakini sikujua kitu gani nimefanya. Kumbe amefanya mambo mengi lakini hakujua. Unaona kwa sababu gani? Halikuwa hana nia. Yeye ameingia pale na Mwenyezi Mungu amemhesabu kwa nia za watu wema, na yeye amehesabiwa na portion yake, lakini hakuwa na nia kukaa pale, lakini amehesabiwa ndani yake, unaona? Kwa hivyo wenyewe wanasema, Waarabu wanasema niyatur rajuli khairun min amalihi, nia ya mtu ni bora kuliko matendo yake. Yani your intention is better than your deed. Yani ile nia yako ni bora kuliko hata kutenda, unaona? Kwa nini? Kwa sababu ukiwa una nia, unajua mimi kitu gani nafanya, unaona? Unajua ni kitu gani mimi ninafanya, unaona? Lakini ikiwa una nia, mara nyingi itakuwa wakati unakupitia na wewe hujui kama kweli unastahili kufanya jambo fulani ama hustahili kufanya jambo fulani, inakuwa hivi hivi. Kujibu swali yako ni kwamba ile nia, jamhuru ulama, mashehe, yani wote kwa pamoja, na hiyo ndio rai ya mashehe wengi, wasema kwamba yani nia ukisha kuiweka tu ile siku ya kwanza Ramadhani, basi inachanganya yani Ramadhani na mwezi mzima inaenda kabisa. Ama wale ambao kwamba wanafanya kila usiku ni bora kwao, maana pia ni katika ile kujikeep conscience kila wakati, yani uko macho wala tushona. Na kila na tunatakiwa kila wakati tukifanya ibada tuwe tuko macho, unaona? Kwa hivyo ukijikumbusha pale katika yani siku ile ambayo inakuja, kama ni siku ya sita ama ya saba, tunaendelea namna hiyo, kila ukifanya usiku ile, basi ni bora zaidi, kwa sababu wewe utafanya mengi sana. Oh, nimetia nia, nataka na nisome Qur'an, nataka nifanye hivi, kwa sababu ile nia inakukumbusha mambo mengi, unaona? Na nia, wanavyosema, na kulingana na mafundisho ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni muhimu tuilaze usiku, unaona? Nia ni muhimu tuilaze usiku, unaona? Na mtume anasema kwamba yani yule ambaye kwamba hatalaza nia usiku, yani kwamba utatia nia usiku kwamba utafunga kesho, basi mtu kama huyu huwa yani somo yake pia iko shikishiki kidogo, unaona? Lakini kwa kuwa wewe, kwa kuwa mashehe wengi wametuambia kwamba unaweza kukatia nia kuanzia Ramadhani ya kwanza, na hiyo imeshikilia siku zote zile mpaka Ramadhani kumalizika, hapa tayari wewe huo ushaiweka kuanzia ile siku ile ya jioni ile, kwamba tarehe moja nitafunga, tayari huwa tayari nia ile iko strong mpaka Ramadhani kumalizika. Sasa kwa hivyo unajua sasa hivi tuko karibia kumaliza ile 10 ya kwanza. Kabisa kabisa. Na watu wengi pengine hawajui 10 ya kwanza tunafaa kufanya nini katika 10 ya kwanza ya Ramadhani. Pengine ungetuambia ile 10 ya kwanza mtu anafaa kufanya nini ili apate fadhila zake. Mashallah, mashallah. Sisi tuna akwali za mashehe na akwali za maulama, unaona? Na wengi katika hawa mashehe wanasema Ramadhani yote ina khairi zake. Sababu na Ramadhani yote ina khairi. Isipokuwa tu mashehe wetu ambao kwamba ni mashehe walikuja wakaiangalia hii Ramadhani ili manake kuipatia motisha na motivation kwa Waislamu, wakawa wataiweka kwa makundi matatu, unaona? Wakasema wana tuwe na kundi la kwanza na la pili na la tatu. Ile si kwamba iko katika sharia, la wenyewe waliiweka ili kuwapatia morali. Sasa wanasema kumi hili la kwanza rehema zinateremka. Japokuwa kwamba rehema mwezi mtukufu wote wa Ramadhani una rehema. Maana kama Mwenyezi Mungu asema wa rahmati wasi'at kulli shay. Rehema yangu imeenea kila pahali na katika kila kitu inapatikana. Kwa hivyo Ramadhani nzima ni rehema ndani yake. Shona, huu ni mwezi wa rehema, na Ramadhani nzima ni mwezi wa baraka, na Ramadhani nzima ni mwezi wa Qur'ani. Lakini wakasema hii kumi la kwanza muhimu sana watu kukithirisha sana, kuwa na huruma kwa wingi sana, unaona? Kwa kuangalia, kwa kupeleka kikombe kwa wale ambao kama majirani, unaona? Waliofunga na wasio kufunga, ili manake wale wapate kuingiwa na imani, unaona? Wale ambao kama si Waislamu waone kweli huu mwezi ni mwezi tofauti kabisa. Pengine hasa huenda kwa siku za mbeleni mtu akasilimu kwa kupitia ile tendo la ukarimu. Kwa hivyo hii kumi la kwanza likawa limewekwa ni kumi la kufanya yani ile amali ya wema na amali ya huruma.
kuonyesha kabisa kama dakika hii wengi katika walimu, wengi katika maduati, wengi katika scholars na wengine wa Kenya wengi sahihi wamekosa zile kazi, wamekosa matendo ya kufanya ya kupatia ujira, wako manyumbani wengi sana. Ona, hii ndio wakati wa kutuma sana na kuinvest, kuwatembelea, kuwagawia, unaona, kuwapatia zile raw foods na zile ambapo mwingine ni zimetayarishwa tayari, kuwapelekea. Hili kumi ni kumi ambapo kama nafali zifanywe sana amali hizi kama hizo. Sheikh, ningependa kidogo muda wa kupata zile taarifa za COVID-19 kidogo, huo muda unakaribia, lakini ningependa kabla hatujaenda kutazama zile updates, ningependa tuzungumzie mambo ambayo mtu ambaye amefunga lazima azingatie. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Muhimu sana mtu ambaye kwamba amefunga somo hii ajikaze na ajizatiti sana katika kukaa sehemu ambazo kwamba hazina faida. Unaona? Hasa imekuja hii magonjwa ya corona, na wenyewe wanasema ugonjwa mbali na kwamba yani watu watalalamika na watalia, unaona, lakini kwa upande mwingine ni neema hasa katika dini. Maana yake imecheza pati nyingi sana, imeleta changamoto nyingi sana. Yaani changamsho nyingi sana. Utaona maana yake watu sasa hivi wako majumbani wengi sana. Qur'ani watasoma kwa wingi, unaona, wataswali kwa wingi sunna, wako majumbani, unaona. Itakuwa mara nyingi mabaraza hakuna, unaona. Alhamdulillah, watu wanafaa wajiepushe na vikao ambako kwamba havina faida. Ya pili, ni muhimu sana watu waepukane na tabia za kudanganya ama kuzungumza urongo, unaona. Haifai kabisa katika Ramadhani. Na Mtume anasema katika hadithi yake, yule ambaye kwamba atakuwa hawezi kujizuia, yani yeye kuzungumza urongo, na kupelekea katika ile mambo ambayo kwamba yatampelekea kuzungumza urongo, basi Mwenyezi Mungu hana haja na funga yake kabisa. Yeye akitaka anaweza akawa akaendelea kula ama akafanya vitu vingine, kwa sababu ile somo yake huwa haina mashiko na haina uzito yote mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kitu kingine ni muhimu sana watu wasifanye kuapa ile mara nyingi wallahi billahi, yani kiurongorongo. Kuna watu wengine wamezoea sana, yani mara nyingi kuapa kimchezo mchezo, unaona. Hizi ni tabia ambapo mtu anafaa awe atakuwa amekaa mbali nazo. Alghiba, kusengenya pia ni katika tabia nyingine ambapo mtu afai kusengenya. Ona, kuna watu wamezoea mpaka Ramadhani wao wanataka kuzungumza ya watu, unaona. Mtu fulani na hivi, mtu fulani na hivi, mtu fulani na hivi. Hizi ni tabia ambapo kwamba tufaa tuziache katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Remember kwamba huu mwezi ni mwezi wa mafundisho, ni mwezi wa training, ni mwezi ambao kwamba sisi tuko katika college, unaona. Kwa hivyo unajifundisha, at the same time inakuwa sasa yani wewe unapata ajira kwa kuwa umekaa mbali na vitu kama hivi ambavyo kwamba vitakufanya ni wewe utakosa thawabu, unaona. Alafu lingine baada hiyo annamima, kuangalia, unaona, kuangalia na Mwenyezi Mungu atuhifadhi, maana kwa dakika hii wallahi tunapotembea, unaona, ni balaa tu katika mabarabara. Watu wamevaa vibaya, unaona, ndugu zetu, madada zetu, unaona. Na huwezi kabisa kusema ati lazima waondoke barabarani wewe utembee peke yako, la. Itabidi utembee hivyo hivyo. Sasa ni imani na ujikaze ili usiweze kutamani, unaona. Ujaribu katika yani katika zile sunna za watu wema, uwe mara nyingi utakuwa ukiinamisha kichwa chako chini, unaona. Uwe utatembea huku mara nyingi unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, unajikeep busy ili maneno macho yako yasifall katika pahala ambako hapafai kabisa, ni macho yako yawe kabisa. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba yale basic kabisa ambako tunafaa tujiepushe nao kabisa. Kwanza ni alghiba, isho na kusengenya, wanamima, na pia kupeleka maneno saa zote, kutiatia chukuchuku katika majirani ama watu fulani, kwa gonganisha watu, ushaona. Waliaminul kadhiba, na kuapa kiurongorongo, ukawaini wewe una tabia ya kwamba ni saa zote wallahi billahi tallahi mimi sijafanya hivi, ushaona. Alafu wanadharu bishahawa, na kuangalia kwa namna ya kutamani, unaona. Namna ya kutamani ni kwamba upige macho mara kwanza, tena uinamishe, kisha tena uinue tena macho mara pili. Ile ya kwanza inasamehewa, lakini ya pili inakuwa sana ya translation. Sasa wa translate mambo fulani katika yale ambako wameangalia. Sijui kama tuna muda mani ngoje kwanza. Ndio, tafadhali changu. Wanasema inajulikana kwamba wakati wa Ramadhani watu wengi wanapenda kusoma Qur'an, wanahimiza watu wasome Qur'an kwa wingi. Lakini pia kuna wale ambao hizi Qur'an pengine hawajui kuzisoma, pengine wamemaliza tu juzu ama peke yake, hawajengea ile mashafu. Sasa ningependa kuuliza kwa wale ambao pengine hawajui kusoma hizi Qur'an, wakati kama huwa wanafaa wafanye nini?
Naam, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi man wala. Wale ambao kwamba watakuwa pengine hawajui kusoma Qur'ani, wao hawajakosa ujra, kwa sababu yake kama vile tumesema amali zote zinaangaliwa nia. Wale wanalipo kwanza, kitu ya kwanza wanalipo kwa nia yao, unaona? Kwamba yani wao wanataka ni vile kwamba ni bado hawajapata nafasi, unaona? Kuna watu, kuna categories kadhaa katika haya masala ya kusoma Qur'ani. Kuna watu ambao kwa wana interest sana na wana nia sana ili wao nao pia wawe wako katika ile group ya kusoma Qur'ani. Na kuna wale ambao kwamba wao tayari washatoka katika ile stage ya kwamba yani wanataka yani wao wameingia lakini hawawezi kusoma Qur'ani kama vile wanasoma wale watu ambao kama ni mahodari, unaona, wako chap chap speed, unaona. Na kuna wale ambao kwamba alhamdulillah class ya 3 wao tayari Qur'ani washajua na wanaisoma, unaona. Sasa hao ambao kwamba bado hawajaingia, hawajajua, hawajaelewa, unaona, hawajapata kusomeshwa, hawa Mwenyezi Mungu anawalipa kulingana na nia zao, kwa sababu wanataka ni basi tu wao hawajapata ile fursa ya kupata mwalimu kuwasomesha. Ama wazo ambalo kwamba ni muhimu wao wawe watakuwa ni wenye kulichukua kila wakati, ni muhimu wafuatilie sehemu ambazo kwamba wataweza kupata walimu ili wapate kusomeshwa, unaona. Na alhamdulillah kwa wakati wetu huu, kabla hujafikia kumpata mwalimu, kuna hizi Qur'an ambazo zimetoka za transliteration, unaona. Qur'an imeandikwa kwa Kiarabu ikaja katranslatiwa kwa Kizungu, maana yake ikaja katranslatiwa, na hii translation, hii transliteration ya tatu, yani lile neno la Kiarabu alhamdulillah limeandikwa kwa a A, L, H, namna hiyo, unaona, kwa Kizungu, unaona. Sasa mtu anaweza akasoma sura kubwa na akawa yani hajajui, haijui kwa Kiarabu iko vipi. Hii ni stage ambayo kwamba tunawapatia hawa wenzetu ambao kwamba hawajasoma zile harufu za Kiarabu, wawe watapata hii Qur'ani za namna hii, ziko nyingi, copy zimetoka nyingi sana. Lakini changamoto na ile advice ambayo kwamba tunafaa yani watuwe nayo kwa watu kama hawa, ni muhimu wao wafuatilie zile sehemu ambazo kwamba wataweza kupata walimu, vituo ambako vinasomeshwa Qur'ani, na alhamdulillah walimu wako wengi, unaona. Na saa hii Qur'ani imekuwa rahisi kabisa kusomwa kwa mitandao, utaipata Qur'ani, kuna walimu wa TV wanakuja kusomesha Qur'ani pia kwa wale ambao kwamba wataka online, unaona. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, walakad yassarna al-Qur'ana lidhikri fahal min mudhakkir, hakika tumeifanya nyepesi Qur'ani, unaona, hasa kila zama, kila generation inapokuja Qur'ani inakuwa nyepesi kabisa. Unaweza ukaipata Qur'ani kwa namna nyingi sana, visomo vya aina nyingi sana, ukasikia ladha, ukasikia utamu, kwa sababu kila kiendelea vile ile muda unavyokuja, miaka inavyokuja, Mwenyezi Mungu ameshaapa huku, hakika tumeifanya nyepesi na inakuwa nyepesi na zidi kwa nyepesi. Kwa hivyo nafikiri hakuna sababu kabisa mtu akae hivi hivi tu, isipokuwa tu ukiwa bado hujapata zile sehemu ambazo kwamba ni muhimu kwako wewe kuweza kusomeshwa Qur'ani, basi utapata hizi copies ambazo kwamba zitakusaidia na zitakupatia morali, unaona. Zitakupatia morali. Ama kwa wale ambao kwamba wanasoma ile klasi ya pili, lakini wao wako kidogo chini kidogo ki standard ya kusoma, wale na saha zetu ni kwamba wao ni muhimu sana pia waweze kusoma na waweze pia kujua maana ambayo kwamba iko katika Qur'ani, kwa sababu ukisha kujua ile maana ambayo kwamba iko ndani ya Qur'ani, bila shaka Qur'ani itakuwa sasa kweli ni guidance kwako wewe, itakuwa kweli ni kitabu ambayo kwamba unafaa ukipiga makamama, ukihagi kila wakati, na utakiweka juu kitabu kama hiki, unaona, utakuwa na kiheshimu, yani ile upewa wa heshima. Sasa ningependa tuzungumzie watu ambao wanaruhusiwa. Kwanza tuzungumzie watu ambao inawalazimu wafunge. Kuna sharti ambapo mafikira hatujazigusa. Lakini nikaona pengine tutaenda kwa mapumziko kidogo. Tafadhali. Kuna sharti ambazo kama ni muhimu tuziangalie. Sijui kama wakati manake nikianza kuingia katika hiyo topic nafikiri tutachukua muda kidogo. Sheikh, tuendelee tu tafadhali. Katika zile sharti za som, unaona, zimegawanyika. Kuna hizi conditions ambazo kwamba ni za kulazimu som, unaona, na kuna conditions ambazo kwamba hizi zinaitwa shurutu ujubi som, sharti za kulazimu som, unaona. Alafu klasi ya pili ni sharti za kuswihi som, yani ili somu yako iwe itakuwa iko imekubalika, hizo sharti zenyewe lazima uzifuate na uzifanye. Alafu sharti ya tatu au kategoria ya tatu ile ni ile mchanganyiko wa hizi mbili, unaona. Sharti ya kwanza ya kupasa som na sharti ya kusii som, pamoja na ile sharti ambazo kwamba ya tatu, kwamba yani lazima zipatikane hizo sharti, isipotee. Ikipotea moja, basi somo itakuwa imekatika. Ama ya kwanza kabisa katika ile sharti ya kupasa somo, kwanza ni muhimu yani watazamaji waelewe ya kwamba ili manake mtu aweze kufunga lazima awe atafika ile age ya bulugh, unaona, maturity.
yani mtu afikie miaka ile ya kubaligh, ambao kwamba sisi tunajua miaka yenyewe ni miaka 15, ushaona? Ijapokuwa ile age mara nyingi haichukuliwi umuhimu sana, kwa sababu mara nyingi huwa tuna inafai angaliwe signs onazikia apia kwa mwanamume ama kwa mwanamke, ndio kwamba itakuwa ni bora zaidi. Lakini pia wameweka mashehe wengine na wanazuoni kwamba lazima ifikie ile age ya bulogh. Ima utaona signs fulani kwa mwanamume au kwa mwanamke ikifika age kama hiyo kuonyesha kwamba amefikia miaka ya kubaligh. Kwa hivyo hii ni muhimu sana, lazima ipatikane. Hiyo ni sharti ya kwanza ya kukubali ya kukubalika, yani ya kupasa somo. Na hadithi za Bwana Mtume zinasema kwamba ni kwamba yani mtu ikiwa hajafikia ile maturity, ushaona, ama ile age ya kubaligh, mtu kama huyu huwa halazimiki, bali mtu kama huyu atakuwa ni mwenye kufundishwa na kuzoeshwa ile somo kama watoto wadogo, ushaona, ili manake wapate morali. Shana utaona kuna watu wengine wanafunga ukiona miaka yani miaka 10, ushaona, wengine wanafunga kwa miaka 12, ushaona, wasichana, watoto wadogo, umeona, wengine wanafunga kuanzia usubuhi mpaka time ya mchana, ameshindwa pengine, ona kwa hali yake au udhaifu wake, ushaona, anafungua, lakini inakuwa ni training sasa, ni mazoezi anapata, ushaona. By the time akishakufika ile miaka ya kubaligh, mtu kama huyu ama mtoto kama huyu atakuwa tayari ashaiva, na hutamwambia chochote katika masuala ya somo. Yeye mwenyewe atakuwa na morali na amesoma mengi katika ile kujaribu kufunga akiwa mchanga, ushaona. Na Mtume anasema mara nyingi mtoto kama huyu akiwa amekuwa ni miaka hiyo michanga, yani kwa kuwa anapata anafundishwa na anazoeshwa, ona, ili manake aweze kuielewa ile somo, huyu mtoto ikiwa atakuwa hatofunga akiwa amefikia ile age ya kubaligh, basi mzazi wake anafaa afanye nini? Amwadhibu na ampatie adabu, na yani ile adabu ambayo kwamba itakuwa ikimuelekeza kumuonyesha kwamba wewe unafaa utekeleze tendo la somo, miaka yako imefika, ushaona. Lazima awe atakuwa ni mwenye kuadhibiwa ikiwa amefikia miaka ile ya kubaligh. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ambayo kwamba ni ya pili, lazima yani mtu awe na uwezo, ushaona, lazima mtu awe na uwezo. Na haya mambo ambayo tunazungumza sasa hii ya kuhusu sharti za kufunga, utaona zinaingiliana pia, zinakurubiana na zinafanana na wale ambao kwamba pia wao wana udhuru ya kutokufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ushaona, wamepatiwa nafasi wao wasifunge. Mmoja ni hii point ya pili, ona, nukta ya pili ama sharti ya pili, kuwa na uwezo. Bimaana kwamba mtu akiwa hana uwezo hapaswi kufunga, ushaona. Na uwezo utakuwa namna gani? Kuna watu tengine wanasema wanajibandika mambo ya kwamba yani wao hawana uwezo, ushaona, hawana nguvu za kufunga, na wengine wanakuja wakasema kwamba wao watakuwa wamelemewa, ushaona, kwa namna fulani ama namna nyingine ile. Na ukiangalia hakika ya mambo ni kwamba hawa watu hawana ukweli. Ukweli ni kwamba yani hii point ya pili ama hii sharti ya pili, kuwa na uwezo, lazima mtu awe atakuwa yani yeye anaweza kufunga yani kuanzia asubuhi mpaka jioni bila wasiwasi wote, ushaona. Ikiwa akili yake itakuwa timamu, ushaona, moyo wake utakuwa timamu, mwili wake utakuwa na function vizuri, ushaona, hakuna upungufu ambao utapatikana. Kuna wengine wanaweza kufunga ikifika mchana tayari ashaanza kubabaika na wazimu sasa, ushaona. Amepata maradhi ya kifafa tamgine, ushaona, ama magonjwa ya kufanana ile ya kwamba anatingishika, ushaona. Sasa mtu kama huyu tayari unajua huwa hajaweza kufunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu akifunga yeye akili yake lazima itadhurika, ushaona? Anadhurika. Kuna wengine wanashindwa kufunga kwa sababu anajua akifunga ikifika mchana mwili wake haustahimili kabisa njaa, ushaona? Hawa ni kwa wale watu wazima, watu wazee, nyanya zetu, mababu wetu, ushaona? Wako wengine wao hawezi kustahimili kabisa. Ikifika mchana utakuwa huo mtu pengine ni mwenye kuanguka, na iwe sababu pengine afariki, ushaona? Ambako hapa mara nyingi itakuwa ni masuhulia mbele za Allah, ushaona? Kwa kuwa yani amelazimishwa kufunga na yeye hana uwezo, na watu wanajua kwamba hana uwezo, ushaona? Kwa hivyo kudra, uwezo ni moja katika sharti za kwamba yani kukupasa wewe kufunga. Ikiwa huna uwezo, basi bado saumu haijakupasa, ushaona? Alafu sharti nyingine ni kwamba yani lazima ipatikane yani kwa huyu mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufunga, awe atakuwa ni mwenye kumaiz vitu, ushaona? Na hii inakuja pia kwa wale ambao ni age ndogo. Sasa kumaiz ni kufanya nini? Kumaiz ni kuweza kupamanua, ushaona? Kumaiz ni kuweza kupamanua vitu ambao kwamba vinapatikana katika hii ibada somo, ushaona? Wewe tunaweza kupata watu fulani ambao kwamba wao
wako katika hisom, lakini hawajui zile toa na zile amal na zile ibadati ambazo kwamba ziko katika hii som, ushona, ikawa wao hawawezi kupambanua kaswa ibada ya som kiukamilifu, ushona. Watu kama hao wanapatikana kabisa, ikawa yani yeye yuko anafunga, lakini mambo kama haya kuipambanua hii ibada kwa kwa uwazi na kwa upana, kwa urefu, ikawa inawasumbua. Na ni muhimu sana ukifanya amali mara nyingi, basi uwe una itakidi kwa Allah kwamba yani wewe una malipo yako ujira kwa namna kadha. Ushona? Ni mafundisho ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anatufundisha katika hadithi kadhaa ya kwamba ukifanya matendo, basi muhimu sana uwe yani wewe waelewa nimefanya na hapa mimi nitapata kwa namna kadhaa, nitalipwa kwa namna kadhaa, Ushona? Ikiwa utakuwa yani wewe huwezi ukawa utakuwa ni mwenye kuweka mambo namna hiyo, basi itakuwa yani mtu kama mtu ambaye yuko safarini lakini hajui destination iko wapi. Ushona? Wewe unasafiri lakini hujui wapi ile haba ama poti kwa wapi, ushona? Utapotea mara nyingi katika safari. Ndio tunaambia mara nyingi hasibu kabla an tuhasabu, tujihisabu kabla hatujihesabiwa, ushona? Wewe mwenyewe unajihisabu, unajijua kabisa, mimi natenda vipi, nafanya vipi kuanzia asubuhi, amali hizi ninazifanya namna gani, ushona, nimekosea vipi, nimepata vipi? Hiyo ni at-tamyiz, kupambanua, ushona, kuweza kupambanua zile amali ambazo kwamba ziko katika mwezi huu wa saumu, ushona? Alafu nyingine ni muhimu sana tuwe tutapata yani sisi kujua yani ule wakati ambao kwamba ni wa somo, ushona? Yani wakati wa somo ni muhimu sana tuwe yani hizi ni zama, hii ni sharti nyingine, ushona? Utaelewa zile zama za somo kwamba imeingia ama somo unaifunga zama gani, ushona? Hii maelezo yake ni kwamba yani kuna watu wengine wanaweza wakaingia katika kufunga na ikawa wao wanafunga somu ambayo kwamba imeharamishwa, ushona? Kama mfano kuna wengine tena mwingine ni Idi na wao wanafunga, ushona? Ambapo kama ni siku ambapo kwamba ni zama ambapo kwamba haifai kufungwa, ushona? Na wengine wanafunga, ushona? Siku ambapo kama ni Idi imekuwa declared kwamba ni Idi, watu wote lazima wale, ushona? Wewe ukifunga na kwamba yani umefunga kwamba hukuelewa zile zama, tayari umeingia katika makosa, ushona? Umevunja ile sharti, ushona? Ya kukupasa wewe kufunga, ushona? Kwa hivyo lazima zama zieleweke, ushona? Lakini mbona hizo siku zingine kama sio Ramadhani hatukubaliwi kufunga siku za Ijumaa? Lakini wakati wa Ramadhani tunafunga Ijumaa, kwa nini? Alhamdulillah, hii swali mzuri kabisa. Ziko siku ambazo kwamba yani sisi huwa haturuhusiwi kufunga ikifika Ijumaa, ushona? Lakini hii si kwamba huruhusiwi kabisa kabisa, la. Kuna wale watu ambao kwamba wana kawaida, ile ni ada, una tradition yao, culture yao. Wao wanafunga zile sunna, ushaona? Kuna wengine kazi yao ni kufunga sunna, wanafunga mfano wa vile Prophet Daud alivyokuwa akifunga. Siku moja anakula, siku moja anafunga. Siku moja anakula, siku moja anafunga. Sasa anaweza ku happen akaja kwa namna hiyo, kwenda hivyo kula, kunywa, kula, yani kula kufunga mpaka kafikia Ijumaa ikawa ndio siku ya kufunga, ushaona? Mtu kama huyo huwa anaachiliwa. Mtume anasema kwa vile ni ada yake, yani yeye anafaa kuendelea kufunga. Ama ikiwa una ada pia kwamba ni wewe unaunganisha pangine, ushaona? Siku pangine ni siku nyeupe zimekabili ayyamul bidh, zile una zimekuja kukurubia siku ya Ijumaa, ushaona? Ziko siku nyeupe zile ambapo kwamba mwezi unang'ara zile siku tatu zile. Sasa zile zinaweza kukabili katika hiyo Ijumaa, ushaona? Zikikabili katika hiyo Ijumaa, wewe huna budi utakuwa ni mwenye kuifunga. Ama yani kuihusisha peke yake, ukaiweka unique Friday peke yake, unataka kuifunga peke yake, hapo ndio makosa, ushaona? Haifai. Kwa sababu ile siku ni siku ya Eid, ni Eid ndogo kwanza. Ushaona? Ushaona? Na kuna mambo mengi Ijumaa inafanyika. Hiyo ni moja katika nukta, ushaona, ya kuonyesha kwa nini yani lazima tuiheshimu, ushaona? Kuna Eid ya usbu, Eid ya wiki. Na Eid ya wiki wani ni Ijumaa, ushaona? Ndio pale utaona mara nyingi tuambiwa Ijumaa ndio siku baba yetu Adam aliingia peponi. Ijumaa ndio siku baba yetu Adam alitoka peponi. Siku ya Ijumaa ndio kiyama kitasimama, ushaona? Na kuna amali kadhaa siku ya Ijumaa, ushaona? Na kiyama kitakuwa ni chenye kutokea siku hiyo ya Ijumaa. Mambo mengi fadhila zile za na ubora wa siku ya Ijumaa, ushaona? Kwa hivyo ikiwa ni wewe Eid ile kubwa huruhusiwi kufunga, unafaa ule. Na hii pia ni muhimu kwa sababu kuheshimu ile Eid ya wiki. Ushaona? Lakini sasa vitu gani pengine watu wanafikiria inavunja somu lakini haivunji? Kuna watu tamgine wanachanganyikiwa na najua ni bahati mbaya tamgine una kwa Waislamu wenzetu, kwa kuwa pengine hawajapata kujua, ushaona? Au pengine elimu haijawafikia, ushaona? Kuna watu wengine wanachanganyikiwa, ushaona, katika masala pengine ya mate hivi, ushaona? Ama makohozi mazito yale, ushaona?
masala manake mtu anaweza kusema bana mate bana ni mate kama kohozi pia ni hiyo hiyo mate shona kwa hivyo unaweza ukameza makohozi na hakuna shida hakuna shida shona na kumbe katika ya makohozi unapomeza somo yako inakuwa ni yenye kubatilika shona yako makohozi ambako kwamba yani mate ambako kwamba ni hafifu mate mepesi yale hayana wasiwasi na tukule ni mate ya kawaida shona lakini kuna ile kohozi ambako unajua hii ni kohozi mzito shona ile ukiregesha ndani ukipitisha mara nyingi huwa kohozi kama lile limeambatana na vitu fulani vya chakula kidogo kidogo shona kwa sababu yatoka ndani shona hii inaweza ikaharibu somo yako na kuharibu ni kuvunja thawabu shona kuna masala pia ya masala ya hijama kuumika shona mashekhe wametafautiana hapa maulama shona kuumika ni ile kutoa damu kwa mgongo kuweka vile vitu shona wengine wanasema ni karaha ni makruhu na haipendezi wengine wanasema mara nyingi yani haifai katika mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini kauli nyingine kauli ambayo kama ni mzuri ni kwamba mambo kama haya ukiona yanakutia wasiwasi mtume anasema mara nyingi katika hadithi yake da ma yuribuka ila ma la yuribuka acha ile ambayo kama inakutia doubt mara nyingi uwafuate ile vitu ambayo haikutii doubt ushaona ukiona kwamba yani wewe kuumika unaona mashaka kidogo atakuchanganya hapa ushaona na wengine wanasema inachukiza haiharibu somo yani haipendezi tu ushaona na wengine wanasema ni makosa ushaona wewe afadhali uachane na amali kama hizo ama matendo kama haya kwa sababu yake atakuingiza katika shaka na wasiwasi ushaona nyingine ni katika masuala ya sindano ushaona sindano pia mashehe wametafautiana masuala ya kudunga kidogo tu afanye kukatiza tunafaa kutazama jinsi yanavyoendelea inshallah taarifa kutoka kule the health ministry team na leo hii kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19. Ningependa uendelee kutazama Y254 wakati tunazidi na kutazama takwimu hizo. Usiende mbali.